anakashifu serikali ya Kenya kupitia kwa president wake kukongojilete the Samia Suluhu kwa ile mikakati ameweka kule Tanzania. It's a very lowest way ya kusema kama opposition, because juzi hapa hawa watu opposition mmesema kwamba Adani ni mubaya, sijui Adani amefanya namna gani. Adani ameenda sahi, Adani ako wapi? Tanzania. Sako Tanzania. Sahi mnasema Tanzania inafanya namna gani, inafanya inajenga uchumi kuliko Kenya. Tafadhali tukue realistic. Tuache hii manene kasumba hii ya kupinga kila kitu. Tunapinga kila kitu hata ile yenye itaenda kutusaidia. Unaweza pinga hata chakula yenye bibi yako amefanya namna gani amekupikia. Mr. Speaker, nikiendelea. Kwa watu wanalia kuhusu sha shi sho shu yenye wanasema hiyo. Mimi nataka kuambia wa Kenya kwa ujumla, hakuna njia ingine yeye tutajitetea kwa jangwa la ugonjwa kama hatutarejesta kwa SHA. Wewe kama uko na mtoto, unajua watoto hawalipishwi, wanalipisha watu wako over 18 years. Na serikali nasema watoto wafanye namna gani, waende warejeste kabla wajafungua shule 2025. Watu wengine bado wanadrag watu nyuma, because hawale watu hawana information. Awali watu wenye wako na information wanajaribu kufanya namna gani kudanganya hao watu wako chini ili wao wa benefit. Kwa hii memba yote, hata kupitia kwa memba mwenye amekuwa mbele yangu, tukiangalia mzuri ameregister kwa SHA. Sasa wewe suacha tafadhali hata watu wengine pia wafanye namna gani wafaidike. Kwa nini wewe tu peke yake unataka ufaidike, wengine wakufe huko? SHA inafanya kazi. Saa hii tukilaumu serikali, at least we have to say the credit of the government. Juzi tumeona more than 5 billion shilling imerelisiwa to health facilities. Internship wamelipwa. Kwa nini tusiseme serikali imefanya? Mnaendelea kusema SHA register SHA kwanza. Ukirejesta SHA utaona uzuri yake. SHA, maana ya SHA ni mkubwa kubeba mdogo. Tajiri abebe nini? Maskini. Eh? Wewe ni tajiri, hautaki kubeba maskini. Unasema SHA ni mbaya. SHA ni mbaya namna gani? Hizo tunaambia watu wote ya Kenya, register kwa SHA. Wewe kataa kurejesta kwa SHA, ugonjwa itakupata, ndio utajua. Hakuna mtu atakuja contribution. Hata wale watu wanasema hapa ya kwamba ati SHA ifanyi kazi, hawatapatikana hapo kwa hiyo harambee. So tunayohimiza kila mtu afanye namna gani arejeste. Nimesikia watu wakiongelea maneno ya housing. Kuna my honorable member here amesema kwamba sijui simiti na kuwa imported sijui nini. Mimi nikiwa hapa nimevaa nini safety boot, kwani hii ni ya kuchikanyaga matoba ama kukanyaga simiti? Mimi nimetoka mjengo, hiyo ndio kazi nimesomea. Tunatumia simiti ya nyumba. Nyumba imetengenezwa wapi? Sina hapa. Muda kuja hapa sema hata kwamba simiti inaimpotiwa, sio, ni uongo. Tukua waungwana bwana. Tuseme ukweli bwana. Nyumba ziko na zinajengwa. Tumesema ya kwamba ndugu amekosa kidogo akisema ati tiles wa Kenya ndio wanafanya namna gani? Watu wa jua kali ndio wanaweka. Watu wa jua kali ndio wanaweka tiles. Hajakosea. Madirisha jua kali linachoma. Sasa wewe unataka namna gani? Sipasa bado iko hapa Kenya kwetu. Mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, Rigiji jana aliongea na nimeona watu wakimsifu. Sasa Rigiji anatuambia kwamba ile kazi alifanya ni ile ya majani chai, sijui ya dini ya kahawa na nini na nini. SHA hakukua, Adani hakukua. Sasa kazi yake ilikuanga nini kwa hii serikali? Kama kweli SHA iliongelea kwa cabinet meeting akiwa amekaa hapa, huyo mtu alikuwa anafikiria tu vile atasabotage the government. That's why ile kiti ilikuwa kwa nini kwa cabinet meeting, hakuwa anafuatilia na hakuwa anachangia. So Mr. Speaker, namwambia yeye waacha atengeneze kikundi yake huko na kuja tukutane 2027. I don't know why we are talking about 2027, because nikiangalia hii Kenya mzima, nani atasimama na sisi?
Na niliwaambia hapa tuko na kazi moja. Na hii kazi inaisha tarehe 7. Na mimi naambia watu wa Kenya wote, chona bwana suti ya green. Chona suti ya green. Hiyo maneno tulimalizananga nayo. Kwani kuna country itashinda Kenya? Kama Kenya ni superpower saa hii, hebu country ya Africa ipate shida. Askari wa Kenya ndio wataenda kuiokoa. It means Kenya ni superpower Africa. Utanyima mtu wa superpower nini uongozi? Raila alienda kitambo bwana Mr. Speaker. Asante.